Shabani Mwamila Bajaji wetu Chaji namba moja ni Pembe Ndaza Chaji namba mbili ni Saidi Mkonde Chaji namba tatu ni Sako Mtulia Mkisha ili pambano Emmanuel Elias na Nasibu Mwasongwe Jueni moja kuchukua vitendo ya kazi Lakini pia Emmanuel Elias pamoja na Nasibu Mwasongwe waje kuchukua glove. Emmanuel Elias pamoja na Nasibu Mwasongwe. Nikitoka pambano hilo nyinyi ndio mnaofuata. Yeah.
mwisho wa raundi ya pili. Thank you.
Yes, Manuel Elias Nasibu Msongwe wajiandae baada ya pambano hili. Lakini kumbuka pia kuna burudani nyingi sana leo siku ya leo. Tunasema bana, tumeshuhudia pambano zuri kabisa. Lakini kutokana na maamuzi ya majaji wetu, Pembe Ndava ametoa mati 38 kwa 33. Saidi Mkonde yeye ametoa 38 kwa 35. Sakwa Mtulia yeye ametoa 38 kwa 35. Hivyo basi, kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kutokana na majibu ya majaji kutoka Redikora Shabani Sefu. Asante kabisa. Hivyo basi, tunaendelea na pambano lingine hili likiwa limemalizika.